mapema leo yalianza rasmi katika shule ya upili ya Kitui. Kaunti 8 kutoka eneo hilo zimejumuika katika mashindano hayo, na timu bora zitaiwakilisha ama litaliwakilisha eneo hilo kwenye mashindano ya kitaifa. Kwanza has been guided here by Mr. Michael Mwala. Of course, I want you guys now shake your hands of the You traveled all the way to Kitui. You'll be here for 3-4 days to compete, to interact, to make friends, and to build networks. Mimi niseme, take your time in school very, very seriously. Kama kuna mtu mmoja ambaye ikipita imepita, ni ikiona watu wanacheza naye. Youth. When time for being youth imeisha, my friends, you can try to behave like a young person, or talk like them, or wear like them. Lakini ukweli kwamba